kwenye Uislamu mzaha unakubaliwa. Unakubaliwa kufanya mzaha, kuchekeshana kwa masharti. Kwa masharti. Sharti la kwanza, usichekeshe watu wala usizungumze jokes kama tunavyozungumza kisomo, tunasema kisomo kama sio jokes, mzaha, isipokuwa kwa ya kweli. Usitumie urongo. Na imekuja onyo kali sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wale wenye kusema urongo ili kuchekesha watu. Ni katika dhambi kubwa kwenye Uislamu, kwa hivyo jitahadhari. Jokes za kweli ni sawa. Kwa hivyo sharti la kwanza, uzungumze ya kweli. Pili, iwe na kiwango chake. Usiwe wewe maisha yako ni jokes tu, ni mizaha tu, vichekesho tu. Uislamu hawi hivyo. Uislamu hawi hivyo. Kuna wakati wa mzaha, na kisha wakati mrefu zaidi maisha yako binadamu, kuna mambo ya kufanywa bwana. Wewe unatakana ujenge akhera yako kila saa. Unaona? Au unajishughulisha mambo yako kidunia ya kukusaidia maisha yako, sio kila saa ni mchezo tu. Hayo si maisha ya Muislamu. Na tatu katika masharti yake ni hiyo hadithi ambayo tutaitafuta. Kwa hiyo sharti la kwanza, mzaha isipokuwa kwa urongo haukubaliwi. Pili, kuwe na kiwango. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alisema, na kuonya na kucheka cheka sana. Fa inna kathratu dhahk, kwa sababu kucheka sana unaua moyo wako, imani yako inapungua, moyo unakufa. Hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Hadithi inayofuata inasema, hadithi ya 128, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu li muslimin an yurawwi'a musliman. La yahillu li muslimin, haifai, si halali kwa Muislamu, an yurawwi'a musliman, kumtisha Muislamu mwenzake. Rawahu Abu Daud, imepokewa na Abu Daud, na hadithi sahihi. Haifai kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenzake. Kwa hivyo hilo ni sharti la tatu, zile jokes ambazo siku hizi wanatengenezea vipindi vinaitwa pranks. Ama sivyo? Hakuna kwenye Uislamu. Huo si mwenendo wa Kiislamu na unapata dhambi. Haifai kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenzake. Na hadithi hii ilikuja, kulikuwa na kisa baina ya masahaba, walikuwa kwenye safari. Safari kwenda kupigana vita na maadui. Walipomwona mmoja wao amelala, akaja mmoja wao akalichukua panga lake. Akalifita. Kisha akamwamsha kama mbaya, vita yani kuanza vipi? Yule akaamka akawa na nini? Na fadhaa yani. Ameshikwa na hofu, vita inaanza, panga langu liko wapi? Wakaanza kumcheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakuna kwenye Uislamu bwana, ni haramu. Unafanya dhambi na maasi Mungu. La yahillu li muslimin an yurawwi'a musliman. Haifai kwa Muislamu kumtisha Muislamu wenzake. Iwe ni dhihaka au ni kwa uhakika. Haifai. Tumefahamikiana jamaa. Ni katika haki za Muislamu bwana. Muislamu tumefahamu sisi hadhi yake, heshima yake, Allah ameweka juu, ni haramu. Heshima yake, hadhi yake, pesa zake ni haramu, mwili wake haramu, wewe kumpiga ama kumuua, kumkosea heshima ni haramu, kumdanganya ni haramu. Yote haya. Kwa hivyo haifai kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenzake. Haifai Muislamu kumtisha Muislamu mwenzake. Iwe ni kwa dhihaka au ni kikweli.